Jambo mwanafunzi, karibu tena katika somo letu la leo. Kiswahili kidato cha kwanza, kipindi cha 18. Mada kuu ni sarufi, uakifishaji wa tatu. Nami ni mwalimu wenu, mwalimu Sera wa Maidha, karibuni. Lengo ama shabaha la somo letu ni kwamba kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze. Moja, kutumia alama za uakifishaji ipasavyo. Pili, kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze kubainisha matumizi ya kila aina ya uakifishaji. Katika kipindi kilichopita, tuliangalia alama za uakifishaji kama vile nukta, kikomo, mshazari, nukta pacha. Kwa hivyo leo tunaangazia alama ya uakifishaji ya kwanza ambayo ni ritifa. Tuende kwa matumizi ya ritifa. Moja, hutumika katika maneno yenye ving'ongo. Kwa mfano, neno ng'ombe. Neno ng'ombe liko na sauti za ving'ongo. Kwa hivyo, ng'o pale juu utaweka alama ya ritifa kwa maneno yenye ving'ongo. Matumizi nyingine ya ritifa ni hutumika katika ushairi. Kupunguza idadi ya mizani. Kwa mfano, neno sikate. Teka ritifa pale kabla ya neno sikate. Neno hilo limepunguzwa kutokana neno usikate. Ili kutosheleza mizani. Kwa hivyo, neno litaandikwa sikate. Unaanza na ritifa, andika neno sikate. Ambalo ni neno usikate. Na linaandikwa hivyo katika ushairi ili kupunguza idadi ya mizani. Matumizi nyingine ya ritifa ni kuonyesha tarakimu zilizoachwa hasa katika kuandika tarehe. Mfano kama ni mwaka wa 1999. Unaweza andika 99. Tuanza na ritifa 99. Kiandika mwaka huo kama ritifa, uanza na ritifa 99, ni kumaanisha ni mwaka wa 1999. Hivyo ni kuonyesha tarakimu zilizoachwa hasa katika kuandika tarehe. Hayo matumizi ya alama ya uakifishaji ambayo ni ritifa. Twende kwa alama nyingine ya uakifishaji ambayo ni mabano, ama paradesi, ama vifungo. Mabano, paradesi, au vifungo. Matumizi ya kwanza ni kufungia maneno ya ufafanuzi katika kufungia maneno ya ufafanuzi. Mfano, kama ni neno ala, udeha kwa mabano kuonyesha ufafanuzi wa neno ala. Hii kutumika katika kustaajabu ama kushangaa ala. Udeha kwa mabano unaonyesha ufafanuzi wa neno hilo ala kuonyesha kustaajabu kama mshangao. Matumizi nyingine ya mabano ni katika kufungia au kubainisha herufi katika orodha. Kama ni nambari ya kwanza, unaweza weka kwa mabano. Nambari ya pili, unaweka kwa mabano. Kubainisha herufi katika orodha. Vile vile, kuna matumizi nyingine ya mabano katika kufungia maelekezo na maelezo kwa waigizaji katika mchezo wa kuigiza au mazungumzo yaliandikwa katika maigizo. Kuonyesha maelezo kwa waigizaji katika mchezo wa kuigiza au mazungumzo yaliandikwa. Kwa mfano, babu, unaweka kwa mbano akiamka. Hao ni maelezo ya waigizaji. Akiamka, kisha naendelea na maneno ambayo alisema. Lakini maelezo akiamka katika mazungumzo unatumia alama ya mabano ama paradesi. Katika alama nyingine ya uakifishaji ambayo ni kistari kifupi. Hutumiwa katika kuandika tarehe. Kwa mfano, naweza andika tarehe. Tarehe 19, kistari kifupi. Mwezi wa 12, kistari kifupi. Mwaka wa 2001. Unatumia kistari kifupi
katika kuandika tarehe. Matumizi mengine ya kistari kufipi ni kuonyesha neno linaendelea katika mstari unaofuata. Kuonyesha neno linaendelea katika mstari unaofuata. Kwa mfano unaweza kuwa unaandika sentensi. Neno halijatoshelea katika sentensi yako pale mwisho. Unaandika kistari kifupi kisha unaendelea kuandika neno hilo katika sentensi ama mstari unaofuata. Unapata neno halikamilika ama unaandika kuandika neno askari. Unaandika aska lakini haijamalizika. Unakuja unaendeleza kwa mstari unaofuata. Hivyo unatumia herufi ya kistari kifupi pale mwisho. Pia kistari kifupi hutumika katika kutenga silabi na nyingine. Hutumika katika kutenga silabi na zingine. Mfano kama neno watawasili. Watawasili. Kutenga silabi ni kama wa, unaweka kistari kifupi, hiyo ni silabi ya kwanza. Ta, unaweka kistari kifupi, hiyo ni silabi nyingine. Wa, silabi nyingine, unaweka kistari kifupi. Si, kistari kifupi, li, watawasili katika kutenga silabi na nyingine. Matumizi nyingine ya kistari kifupi ni katika kutenga neno au sentensi na ufafanuzi wake. Kutenga neno au sentensi na ufafanuzi wake. Mfano unataka kuandika neno mbuzi. Ufafanuzi wa mbuzi ni kifaa cha kukunia nazi. Kwa hivyo ukiandika mbuzi na kistari kifupi, ufafanuzi wake kifaa cha kukunia nazi. Kwa hivyo baada ya kuangalia alama za hizo za uakifishaji ambazo ni ritifa, mabano na kistari kifupi, zoezi ni bainisha matumizi ya. Ubainisha matumizi ya kwanza ni ritifa, ya pili ni mabano, ya tatu ni kistari kifupi. Marejeleo. Kwa marejeleo zaidi kuhusu uakifishaji wa mabano na nyinginezo, rejelea kitabu cha Kiswahili Kitukuzwe, kidato cha kwanza, toleo la tano. Vile vile chemchemi za Kiswahili, kidato cha kwanza. Kwa maoni, mapendekezo ama swali, unaweza tuandikia ujumbe kwenye nambari iliyo kwenye runinga au unaweza tupata kwenye mtandao Elimu TV. Shukran kwa kujiunga nasi.